kufanya kinachostahili. Wanaume hutaka vitu kuwa bora. Wanataka kuwa wenye nguvu na kudhibiti. Lakini mara kwa mara kudhibiti sio jambo nzuri. Na kudhibiti ni unyanyasaji. Vurugu huleta vurugu. Inafunza watoto kuwa wanyanyasaji. Mwishowe utampoteza mkeo pamoja na jamii yako yote, na hiyo itakuwa ni hasara. Let us stop violence in our family.